Hi Kenyans, mahali popote penye mko, please ukipata hii video share kabisa. Share, sisi ni wa Kenya, tulikuja kazi Saudi Arabia. Please nitwe Zeda Tabuk. And tulikosa na bosu wetu kukuja kwa ofisi. Tukaambiwa tuanze kesi, tukaanza kesi kwenda labor. Tumeenda labor, like me nimeenda 4 times. And nikaambiwa ni sign paper kuonyesha kwamba tumemaliza kesi na bosi wangu. But ninazungushwa tu, tunazungushwa, hakuna kitu yenye tunasaidiwa, tunazungushwa kabisa. Tulilipa ticket nini date 11 October. From October date 11 hadi leo hakuna mtu anashughulikanga na sisi. Tunaambiwa tu tuko na kesi. Na kesi already tulisha sign makatasi kuonyesha kwamba tumemaliza kesi. So hatujui nini kinaendelea. Kuna friends wetu tulikuwa nao. Sasa after wame complain, walirushwa nje, hatujui mali walipelekwa wawili, hatujui hadi wako wapi, juu huku hivi uki complain, hatujui mali mtu anapelekwa, unapotea tu hivyo. So please, mkipata hii video tusaidieni, tulikuja na hii office, mwenye anaijua. Inajiita Al-Kairat na ile ya Jivanji inajiita Al-Kait Manpower Agency, Bimuya. Please tusaidieni, tunaumia, huku hivi food ni shida. Haya, sisi ni madefu na itaji parts, hatuna hadi parts, tunaumia. Mwezi mmoja na kitu, almost 2 months, tunatesekea kwa hizi ofisi zao. Na sisi ni makosa tulifanya, nile mtu uliamua kujisaidia, ukatoka kwa boss wako, ukakuja kwa ofisi. Sisi tulitoka tukaenda mahali pengine. Please tusaidieni, ukipata tu hii video, please sambaza. Sambaza tu mahali popote penye utaweza, sambaza, cause tunaumia, tunateseka. Tunahitaji kurudi home. Nataka tu kurudi home. Tafadhali tusaidieni, tusaidieni kabisa. Kama ni kesi tuko nao, watu ambie tuwafanye o kesi. Kwa sisi tunajua tumefanya kesi, hadi tumesign paper hizo za labor. Tumemaliza, sasa tujui na nini, mbona wanatuweka huku. Tumeshalipa ticket, mbona wanatuweka huku. Jua litombe tujilipie ticket, na tukamua tukajilipia, mbona bado wanatuweka huku. Tusaidieni please, kuzi hatujielewi, ukikomplain ni shida, ukikomplain unapotea. Hatujiwa hawa wanapotezo wanapelekwa wapi, hatujui kama wawili wenye walichukuliwa juzi walipelekwa wapi. Pia sisi tunahofia maisha yetu, hatujui qatarmaids Kenya tukiwa salama. Please, tusaidieni, tusambazeni hiyo video tafadhali, tusambazeni tu mahali popote pe mtaweza. Tafadhali na God atawa bless. Please, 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 tunaumia.